قد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشايري أنا توانبيا كتك شايري لك لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا فالظلم مرتعه يفضي إلى الندم تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم لا تظلمن أسي ظلوم أسجاريب كم ظلوم متويوت إذا ما كنت مقتدرا وكاتي أتكبكوا أكون أوزو وكظلوم أوين أوزو وأين يويوت أوين أوزو ومالي au uwezo wa nguvu au uwezo wa cheo. Usitumie cheo chako au mali yako au nguvu zako kumdhulumu mnyonge. Fadhulmu martauhu yufdhi ila nadami, siku zote dhulma hupelekea mtu au ni mwenye kujuta mwisho wa maisha yake. Fadhulmu martauhu yufdhi ila nadami, dhulma humpelekea mwenye kudhulumu awe ni mwenye kujuta kwa dhulma alizozifanya. Tanamu ainaka wal madhulumu muntabihun, macho yako haya mawili usiku yanapata usingizi. Wal madhulumu muntabihun, lakini aliyodhulumiwa anakosa usingizi na kukesha usiku mzima kwa dhulma ulizomfanyia. Yad'u alayka, inapofika usiku anainua mikono yake na huku anatoka na machozi ya uchungu kwa dhulma ulizomfanyia. Yad'u alayka, anakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maangamivu, Mwenyezi Mungu akuangamize. Wa aynullahi lam tanami, na hakuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukuliwa na usingizi au atalala. Dua ya mwenye kudhulumiwa ni dua ambayo kwamba haina kinga wala pazia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali moja kwa moja. Tuwe na tahadhari na jambo hili la kudhulumu, na vile vile tuogope dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu mwenye kudhulumiwa mtetezi wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kumnusuru yeye ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio pale anapodhulumiwa huo ni mwenye kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenye kudhulumiwa hutoa maneno haya na kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.